Hello guys, today is another day. Ninakwenda kukuonyesha mkeka huu mzuri. Ni mkeka ambao utakufanya uweze kupata income kwa leo. Only I have 2 odds. Nina odd mbili pekee ya 16. Pia game ambazo nimezipata ni game 5. 5 matches and I have 2 odds, okay? So I need you to tell you something. If you need to win, you must be careful guys. Kwa sasa ligi zimesimama, ligi zile pendwa ambazo tunazitegemea sana, ambayo ina nani kubwa tayari zimesimama. Kwa hiyo tunatumia hizi ligi ambazo tuzifahamu ni ndogo ndogo sana hizi ambazo ziko mataifa mbalimbali, basi tunaweza kuzitumia walau tuweze kupata income. Na ni hatari sana kutafuta odi nyingi kama timu zipo za namna hii, kwa sababu ni timu ambazo bado hazipo kwenye ubora mzuri sana. Kwa hiyo kidogo itakupa changamoto. Kama ni mgeni kwenye channel pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification kila nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata. Tiketi hii kwanza kabisa nimetumia njia gani ili kuitengeneza. Sitakuonyesha step by step, lakini nitakupa dondoo jinsi gani nimeifanya, na pindi nitakapokuonyesha hii tiketi utaona jinsi gani improvement kwamba nimefanyaje ili nimetengeneza hiyo tiketi. Kitu cha kwanza ambacho njia ya kwanza nimetumia njia zikiwa njia kama 5 au njia 4. Kwa hiyo kila strategy moja nimechukua game moja. Kwa hiyo inategemea na strategy hiyo ipoje, lakini nimetumia kwa namna hiyo basi moja kwa moja niweze kukuonyesha tiketi hii na kukuonyesha nimetendaje na ina uhakika kwa asilimia ngapi. Hiyo naomba leo nikueleze kabisa, kutokana nina uhakika na hichi kitu ambacho nimekifanya leo. Kwanza kabisa acha niingie kwenye hizi game. Game ni hizi unazoziona hapa. Game ya kwanza nimetumia strategy ya 1x ambayo ni hii hapa. Hiyo ni game ya kwanza, Botafogo. Hii ni game ambayo inacheza usiku wa manane kabisa. Pia kuna hii ya Paysand. Hii nimetumia strategy ya handicap. Sawa, nimetumia handicap kama unavyoona hapo. Nimempa wa nyumbani goli 2 kabla ya mechi kuanza. Kwa maana game haijaanza, lakini tayari yeye ana goli 2 nje ya mchezo. Kitu kingine nimempa huyu Newsand hapa. Huyu nimempa home turned up. Manake zikipatikana goli 2 muda wa mapema tayari mimi nishaokota kwenye hii. Lakini hata kama akashinda goli 1 yeye peke yake, tayari na kuwa imetoa, kwa sababu hiyo ndiyo maana ya turned up. Sawa sasa kitu kingine, kuna Alolia Alaj ambaye ni huyu hapa. Huyu nimetumia home or draw. Yes, nimetumia home or draw kwa strategy ya collect score. Naomba unielewe kidogo hapa na nitakufafanulia vizuri zaidi. Hata hii pia nimetumia home draw kwa strategy ya collect score. Sasa ngoja nikakuonyesha hiyo strategy ya collect score ipoje na mimi nimewekaje. Kama unavyoona hapa, hii strategy nilishawahi kufundisha kwa watu. Japokuwa odds hapa zimepungua, lakini wana maana ya kupunguza. Ukiona ina 177 nyumbani, alafu katikati kuna 3, iwe ni 3 kamili mpaka 350. Alafu ugenini kuna odd 4, iwe odd 4 kamili, iwe 4 ya 50, 4 ya 90 mpaka kwenda juu huko. Maana yake hiyo game wa nyumbani anashinda 2 bila. Ndio maana yake anashinda 2 bila. Kwa hiyo safe kwangu mimi nimeamua kuweka home or draw. Maana yake inakuwa ni safe zaidi, kwamba hata kama ikitokea ameshindwa kupata hizo goli 2, maana yake tayari kwangu mimi niko safe zaidi.
Kwa hiyo itakusaidia sana. Pia acha nikuonyeshe na game hii. Nikuonyeshe hii nayo Platens. Kuonyeshe hii. Utazame imepandishwa mpaka 1.86, lakini hii ilikuwa ni 1.77 wakati nafanya peluzi. Lakini pia wanaweza wakakuingiza kwenye mtihani, kwa sababu hii mara nyingi huwa wanaichezeshaga sana, kwa sababu wanajua watu wanatumiaga hizi strategy. Sawa Kwa hiyo cha muhimu wewe hapa ni kuweka home or draw, hiyo inakuwa safe, na ndio maana nimetumia hii strategy guys. Kwa hiyo moja kwa moja hii ina uwezekano mkubwa wa kuweza kutokea matokeo yake. Odds changes kama hivyo ndo wamenibadilishia. Okay, anyway, tuna odd ya 2 ya 20 ambaye ni hii hapa. Ambaye ni hii hapa. Sasa basi mimi hapa nakupa booking code ya mkeka. Alafu nitakupa na collect score ya hizo 2. Tutazame hizo collect score zitatokaje, kama walituchezea au tumeenda sawa, anajaribu kututoa kwenye mchezo. Booking code yake ni hii hapa. Ni hii hapa. Booking code ni hii hapa. Unayoona hapo, hiyo ni booking code C7974ED. Okay? Hata hii ticket ni receive ili niweze kuitumia kwa muda mwingine, kama unavyoona hapo. Sasa basi hapo mimi nitakuwa nimeshamaliza kukupa mkeka wa siku ya leo. Kwa hiyo kama unahitaji zaidi na zaidi, basi unaweza kaendelea kusubiri katika channel. Nitaendelea kuposti vitu mbalimbali. Kama nitapata strategy mpya ambayo ni kali, basi nitawawekea. Lakini ukiona kimya, ujue kuna mambo nafanyia tafiti. Unatakiwa uelewe kuna mambo nafanyia tafiti.